tutajuana. Tutajuana. Mimi naitwa Shiko. Wewe unaitwa Shiko? Oh, alafu mimi. Leo naitwa nani? God have mercy upon us. Ah, cheki, ni aje. Ah, ni aje. Ah, cheki. Unaweza jua na? Cheki. God have mercy upon us. Tutajuana. Mimi naitwa Shiko. Unaitwa Shiko? Oh, alafu mimi. Leo naitwa nani? Naitwa Shiko kutoka Nakuru. Unatoka Nakuru? Enda hivyo, enda hivyo, utanipata. Usinipe namba tuongee. Ah, namba imepewa na Safaricom. Acha kuongea hivyo. Operate.